Guys, hi. So, leo tunafanya video. Niko na my nieces and nephews hapa. Tunafanya a game. Inaitwa game time, si ndio? Game time, sawa? Nani anaona? Kuna mtu anaona? Haya. Inaitwa taste, smell, touch and tell. Sawa? So guys, hizi ndio zile vitu nawapea. Hizi nimezificha hapa chini juu wanachungulia hawa. Jeje anachungulia, jeje. So, nataka kuwapea the first product. This one. Hakuna kuangalia. Sawa? Msione mtu amechungulia, mwenye anachungulia uniambie. Ni nani? Angalia nani anachungulia. So hii mtaguza ama mnu naitwa aje ama mnusie, sawa? Acha tuanze na Jiden. Na Jiden unanyamaza kwanza, sawa? Shika, leta mkono, aguza, uguze, unusie, nusia. Na ukijua ni nini unanyamaza. Nyamaza. Haya, wewe Michelle, ajiwe, chukua. Shika, acha nikuweke. Haya, leta nikuwekee Michelle. Mtu akijua ananyamaza, alafu nikiuliza mnasema. Naweka hapa. Naweka hapa. Weka. Haya, ni nini? Majani. Majani. Ile ndo alikuwa amejua kwanza. Haya, yes, it's tea leaves. Haya, ya pili. So guys, tuko kwa second. Ya kwanza tulifanya ilikuwa tea leaves. Tuko ya second. Michelle, you are saying. Michelle, I can see you. Weka. Sio fungo fungo na dongo wa macho. Haya. Tutuweke hapa karibu na yone kila mtu. Liam, yes. Are you good? Yes. Kila mtu ako sawa? Yeah. Haya, so, haya. Michelle, umejifunga? So guys, haya, acha niwape the second one. The second one is this. Na ni kuuma. Uwe, chika hivyo. Chika hivyo. Chika hivyo. Chika niya. Uwe, bajeni, wait. Haya, so 1, 2, 3. Umeni? Umariam? Wait. 1, 2, 3. What is nya, it? Nya, haya, Jaden number one. Nya, nya, baba. Haya, Liam number one. Okay, Liam number one. Haya, mtamaliza? Yekeni hapo chini kwa meza mtakula mkimaliza. Umesha maliza? Okay, let's go to the second. Jeje ni kaa naona siku ndani. Let's go to the second thing. Ah, jeje ni kuuma ameuma na mwangalia, shika. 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 Liam, shika. Haya, eat guys, eat. Carrots, carrots. Acha. Mimi. Haya, haya, haya. Mimi number one. Okay. Haya. Mimi na Michelle. Ekeni kwa nini? Ekeni kwa meza mtakula mkimaliza. I have another thing here. This one. Haya. Eka mkono hivi. Kwanza? Hivyo tu. Kwanza. Wait. Wait ini. Just wait. Haya, shika Liam. Bring your hand. Wait. Haya, wait. Smell. Kwanza smell. Smell. Niambieni ni. Asali. Asali. Juu, Michelle. Number one. Aya, number one, eat. Eat asali. Ama mweke kwa meza, mtakula baadaye. Aya. Mi mama aliza mama. Good boy. Aya, next, leta mkono jide. Msikule.
And Liam, wait. Sikuli. Wait. Haya, 1, 2, 3. Mchele. Mchele. Jeje unachungulia. Ma. Nimesema. Nimesema. Okay, eat. Haya, the other one. Hakuna kuchukua kitu juu. The other one, guys, is this. Haya, leta mkono. Jeje unasikia vibaya? Wait like that. Wait, Jaden. No, don't touch. Don't smell. Kwanza for the meantime. Shika. Jaden, sawa. Jaden, unachungulia. Shika, Liam. Mgoje hivo. Haya. Smell. Nyamazeni, smell. Can't smell her. Smell. What is it? Mafuta. No. Again. Mafuta. Si mafuta. Si mafuta. Maji. No. Smell. What is it? What is it, guys? Nini? Jewel, what is it? Liam, what is it? Aya. Nini? Jewel na Michelle. Jaden. Jaden, nini? No. What is it? No. Niwaambie. Should I tell you? Sitawaambia, nitawaonyesha mkimaliza. Kaeni hapo tu hivyo. Acha niwape sambia tumejipanguze. Jaden. Acha kuchungulia. Shika serviet. Acha niwakatanishe hii serviet. Shika. Shika. Liam. Shika serviet. Haya. Ya mwisho sasa jipanguzeni. Ya mwisho ni ya kunusia, si ya kunini, sawa? Ya mwisho ni ya kunusia. Haya. Leteni mkono. You just smell, sawa? Gojia, Jaden, gojia. Jaden, wait, wengine wapate. Ya msikule, usmell, shika. Baba, usmell, sawa? Smell. Liam, kuja baba. So guys, tumefika end ya video. Niambieni hapo nani amejua. Ni nani amejua?